Unajua hapa nilikuwa na mawazo sana. Nilikuwa naangalia zangu kule mbali. Mawazo yameenda mbali sana rafiki yangu. Vipi niambie? Tosha. Huu ni mwaka ngapi babangu? Unaelekea mwaka wa tatu. Sioni chochote ambacho nakifanyia juhudi kwa ajili yangu. Eh? Unania kwenda kunioa wewe? Lakini Zuena, malengo ya kukuoa mimi yako pale pale. Eh? Mimi malengo ya kukuoa yako pale pale Zuena. Na kukupenda mimi nakupenda. Ndio maana muda mwingi napenda tuwe jirani hivi. Hii yote kwa sababu gani nakupenda na nakuwaza. Wewe uone mimi nahatarisha maisha yangu kila siku. Toshi, toshi, usinifanye mimi ni mtoto. Kwanza nina habari zako zote. Wewe unatembea na Tausi. Tausi? Alafu katika mahusiano yetu na maongezi yetu usipende kumuingizia Tausi. Tausi ni mwanamke wa kawaida sana katika hiki kisiwa. Toshi, sehemu alipo kama halipo linakuja babangu. Kisiwa kizima kinatambua hilo. Kwambie kitu kimoja. Hebu niamini kabisa kwa moyo wako wote. Kama ulivyoniamini kipindi cha nyuma. Mimi nikitimiza tu malengo ya kumpata samaki mkubwa, naenda kujitambulisha na nakuoa. Akili yangu yote umeiteka Zuena. Vijana wengi wenye nia ya kuoa hapa kisiwani wameshampata usamaki. Peke yako Toshi, kweli? Wewe anayekuchanganya ni huyo Tausi. Acha uongo, sio unasema ukienda huko upate samaki. Ni uongo Toshi. Tausi ndo anakuchanganya wewe. Kama unitaki niambie. Nasubiria muda wote huo. Sikiliza Zuena, Tausi kama Tausi ni mwanamke wa kawaida sana katika hiki kisiwa. Tausi aweza kaniteka mimi akili. Alafu fikiria, kwa hiki nakukubalika kwa wazazi, lazima nipate samaki mkubwa. Mbona ujishughulishi sasa? Unaenda kweli kisiwani wewe? Uko unaenda kweli? Unajitoa ufahamu. Kwa hiyo mimi si kisiwani unaenda? Mimi sikila siku nahatarisha maisha yangu, naenda mtoni huko lakini sijafanikisha bado. Nikipata samaki mkubwa mimi nakuoa. Tatizo nini? Tatizo nini? Wewe niamini. Sawa, mimi malengo ya kukuoa yapo, ila ni changamoto tu ndogo ndogo. Kila mwanaume changamoto hizi anazipata. Jaribu kufikiria mara mbili. Toshi, nakupenda. Hapana, nakupenda na siwezi nikakupotezea muda. Mimi ningekuwa sikupendi nisingekubali tuwe muda wote jirani hivi. Ningekuwa busy na mambo yangu. Kwa hiyo mambo ambayo nasikia sio kweli kabisa. Unajua watu hawapendi mahusiano yetu. Thank you.
Tausi, shule yangu. Yule mkaka hizi tunamjua. Kaka gani huyo? Unamwongelea Eze au? Huyo huyo Eze. Mbona mimi namuona tu kawaida? Kwani kuna shida gani? Mimi binafsi yangu wala sijamkubali. He, si kitu. Huyu kaka mgeni. Usichomkubali wewe ni kitu gani? Lakini si tumefundishwa tu ukarimu kwa wageni. Na mashaka na ule kaka. Hawa wageni wengine wanakuja visiwani, wanakuja na nuksi. Afu isitoshe. Ana urafiki wa karibu na mume wangu. Ehe. Hilo ni jambo zuri sana. Unajua hawa wageni wanaokuja hapa kisiwani, wengine wanakuaga na baraka zao. Huenda hiyo neema imemdondokea mume wako. Hebu ipokee hiyo. Hapana Tausi. Wageni wengine wanakuja na nuksi. Yupo karibu na mume wangu. Alafu hapa kisiwani ni mgeni. Wewe unalionaje hilo? Mimi sijalizia kabisa. Si kitu. Hebu toa hizo hila mbaya. Mbona mume wako ni mkarimu kwa mgeni? Wewe kuna kushinda nini? Hebu toa hizo imani potofu. Mimi nakushauri, wewe mpende na kuwa mkarimu kwa yule mgeni. Hivi unamwona mume wako alivyokuwa mkarimu kwa yule mtu? Mimi ningependa, yani wewe ndio uwe mkarimu zaidi kuliko hata mume wako. Kwa sababu ni yule ni mgeni. Huenda na baraka zake katika nyumba yenu. Kwa ni mwache endelee kukaa mlinda ndani kwetu. Ila sawa shogangu. Na ukimwangalia mkaka yenyewe ni handsome. Tukinge maji bwana tuende. Ambaye mimi namchukia ni Tausi. Tausi anavuruga kabisa mahusiano yangu. Sielewi. Anajibu tena mahusiano yako kivipi? Toshi, anatoka na Tausi. Kisiwa kizima kinafahamu hili swala. Mimi zobali, mimi nimesikia zimekaa kweli hapa kisiwani. Kwa wana mahusiano ya kisilisili. Mimi mwenyewe pia nimesikia. Ila lakini shoga yangu, wewe wala usiwaze. Kwani yeye mwenyewe alivomuuliza anasemaje? Toshi anakataa, anasema ana mahusiano na Tausi. Sasa mimi nitafanya nini? Ila mimi naamini Tausi hawezi kufanya hivyo. Hawezi kwa sababu Tausi anajua kabisa kinachoendelea baina yako wewe na yeye, mpenzi wako. Ila tuachane na hao shoga yangu. Yaani hapa kisiwani kama kumeingia pilipili vile ninavyokuambia. Nyumbani kwetu, nyumbani kwangu mimi, si ndo kaja mgeni? Mgeni? Mgeni, kwani hujai kumuona? Kuna mkaka hapo kisiwani ameingia. Anaitwa Ize. Kaokotwa okotwa huko sijui wapi. Mume wangu naye anavyojifanya na huruma. Si ndo kambeba kamleta nyumbani. Kwa siku ya kwanza yule mkaka anaingia mule ndani. Wala sikulizia. Achana nayo. Tausi mimi ndo ananivuruga kabisa kwenye kisiwa. Yaani hapo kisiwani kama kumeingia pilipili hivi. Kila mtu achanganyikiwa na yake. Sielewi. Basi shogangu usikuumize kichwa hilo jambo. Ila tawe mkaganyo aliletwa nyumbani. Sio hata mkombiaje. Hujawahi kumuona. Mimi nafikiria tu kusio jambo la Tausi. Sielewi kabisa. Mimi ndio nishakwambia shoga yangu itakuwa Tausi afanye. Wewe unawaza hilo. Mimi hebu kwanza la kwangu hili ni zito. Toka siku ya kwanza yule mkaka anaelekezwa. Wala sikumkubali katika moyo wangu. Sikumtaka kabisa awepo mule ndani. Lakini ndio hivyo jambo kile simamia mwanaume. Ndio yeye kajisimamia. Mimi leo na nyuma wewe. Majaba. Majaba. Vipi? Mbona uko tofauti sana leo? Ila wewe ndo unaona tofauti kwa sababu ndo siku kwa kwanza kunaona katika hali hii. Eze. Hawa wa binadamu hawana utu.
mimi kuna mambo ambayo nimeyapitia katika maisha yangu. Hapo siwezi kuyasahau kama. Na ambao umesababishia mpaka niwe hivi ni watu tu. Hizi watu hawana utu. Watu? Kwa nini? Hapo awali mimi nilikuwa na familia. Nilikuwa na baba, nilikuwa na mama. Na familia yetu sisi ilikuwa na furaha nzuri tu. Tulikuwa tunapendana. Lakini siku moja babangu alienda kuvua baharini. Alikuwa na uhitaji wa samaki mkubwa sana. Samaki mkubwa katika kisiwa chetu. Ukihitaji kupata mwanamke ama kuongeza mke, lazima uvue samaki mkubwa. Siku hiyo baba ameenda baharini kwa lengo la kwenda kuvua huyo samaki. Lakini alimezwa na samaki mtu. Ujioni nieze, kinachoniuma zaidi mama angu eze mama, watu wa kisiwa hiki walisema mama ndo amemuua baba. Na wao wakaja kumuua pia mama. Na sio wengine eze. Ya wao ambao kila siku mimi nawaona. Sasa ninacheka tu eze. Sometimes nakasirika bila sababu. Majaba. Majaba. Pole sana. Pole sana Majaba. Na acha nikuahidi tu rafiki yangu. Nilikuwa sikufahamu. Ila sasa ndo nimekufahamu. Na kuahidi. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Sitakuacha. Ondoa wasiwasi.